Maisha yangu yote sijawahi kuona dagaa akiogelea mwenyewe hata siku moja. Mara zote huenda pamoja kwa kama kundi kwenye giza wakitafuta mlo wa siku. Hii ndio njia pekee wanayoweza kuendelea kusalimika na kuishi. Nasi wanawake wa Kazi Women Group tumejiunga pamoja kuchapa kazi. Na sisi hatutaki kuishi tu. Tunataka kukua, tunataka kustawi, tunataka kujikomboa kutoka katika umaskini. Mashine bora za kisasa zimetuwezesha kukausha dagaa wengi zaidi, na tunaweza kuzikausha zikawa bora na zenye kudumu kwa muda mrefu. Sasa tunaweza kuwa na mzigo mkubwa hata nje ya msimu wa dagaa. Soko linapobadilika, tunaweza kubadilika nalo. Leo hii sisi hatuogelei tena gizani tukitafuta mlo wa siku moja. Njia yetu ina mwangaza na hatima yetu iko dhahiri kabisa. Tunastawi sasa. Safari yetu imefaidishwa na wadau wanaoelewa kwamba safari sio mbio ya siku moja. Kwamba namna pekee ya kufika mbali ni kwenda kwa pamoja na kufanikiwa.